Oye, va a salir bien. Se sale bien. Sawa. Mimi ndiye niye naitwa Julius Ole Mamayo. Huyu ni party leader wangu mheshimiwa the Baba the Faith. Na kwa sababu ya kujenga nyumba ya baba, singetaka na hatutaki ibomoke. Sindio? Kwa hivyo tukaongea, tukasema hii nyumba isimame imara, ni lazima mheshimiwa baba na mama wakuwe na viongozi huku mashinani ili waweze kumshikilia akienda pale bungeni. Na tukikuja kugawana kura zetu hapa chini Laikipia, wale wajamaa wa Wilibaro watakuja kunyemelea sisi na tukubali kuingia katika Wilibaro kwa sababu ngombe zetu na mifugo zetu haezi ingia kwa Wilibaro. Nami nikasema kwa sababu ya unyenyekevu ya baba, serikali ni kubwa ya baba, tutaitoshea serikali ya baba, wacha nimwashie mwenzangu mwenjenga ili tuweze kwenda wapi huko. Mnakubaliana na mimi? Wa makasiriko Kenya hii. Anaitwa nani? Nani mkuu ya matusi Kenya hii? Anaitwa nani? Nani anajali masilahi ya Wakenya? Nani anajali masilahi ya Wakenya? Nani anajali masilahi ya watoto wetu wasome? Nani anajali masilahi ya kina mama? Na rais wa tano wa jamhuri anaitwa nani? Anaitwa nani?